tupo hapa leo, tupo hapa. Tunawakilisha Yanga katika uwanja wetu. Tumekuja katika uwanja wetu. Tumekuja katika uwanja wetu. Huu ndio uwanja wetu ambao tumekuja juzi kufukuza popo, tumefukuza mapaka. Leo sasa ndio tunakuja tena kwa mara ya pili kuangalia uwanja wetu. Na madada zetu leo tunawaangalia wanafuata. Leo hapa kuna dua maalum tunakuja kuiomba. Wamesema leo wana kazi na nyie maalum. Ndani ya usiku. Wanawakaribisha uwanjani. Humu ndani mwetu. Humu ndani mwetu na leo tunakuja. Humu ndani mwetu. Dua maalum leo. Leo ndio maalum. Leo ndio maalum. Dua maalum. Nazindua uwanje. Godi. Godi vipi bwana? Dua maalum. Kuna dua maalum.